What's up, guys? Welcome to SPM Bars. My name is Shiko, and today we are not coming to you from SPM Bars Studios. We are coming to you from a lecture hall because we have the lecturer, Wakanairu, Wakaniaru University. Come here, Steve. Niko fiti, man. Wakaniaru University in the building. Uh-huh. Yeah. How are you doing? Niko fiti. Kama kawaida. Wambie leo tuko kwa maeneo yako. Yeah. SPM Bars ndani ya Wakaniaru University. Uh-huh. Lecture hall yenyewe. All right. First of all, my first question, the first time we did an interview with you, I think it was last year. Yeah. The brand name that you were using was Massage by Steve. Right now we are seeing a new brand, a new name, Wakaniaru University. What exactly happened? Growth. Oh, okay. And adaptability. Mm-hmm. You know, Massage by Steve was not really accepted by the society. So I had to be creative, man. Mm-hmm. Relevant space for 10 in nini. And here we are, tunashukuru. Ukaamua kukua lecturer. Ikabidi manze, because, you know, Massage by Steve was a bit controversial. Ilikuwa kidogo tricky, uchi mingi. So I had to create a brand that everyone would be comfortable to work with and listen to and stuff like that. Has it worked? 110%. Hebu tuambie leo Wakaniaru University inamaanisha nini? Hiyo jina Wakaniaru. Wakaniaru University came by in a very funny way. You know, when I was doing massages peke yake, as in I wasn't a content creator, or I didn't start as a content creator. So massage ikapigwa, nikaona survival mode inafai check, man. Then nikakachini and I thought to myself, well, people know me, they know I do massages, how about nianze something else, because in me I feel I am a speaker. Also, I'm someone with a lot of thoughts. So what if I put these thoughts together, make content out of them, then in the process of making content that revolves around what people face on a day-to-day, then I'll also market my hustle, the massage thingy, but now indirectly. People still know ni Massage by Steve ndio, but squeeze anafanya mambo zingine, but hawata sahau. The Massage by Steve brand will still be the, as in, mtu wakiniongelele sahi, Wakaniaru, if you were to describe someone to someone, Wakaniaru, the lecturer, lazima utapitia ule jama wa massage. True. Yeah, so it was a way of marketing Massage by Steve. Sababu Massage by Steve alikuwa na struggle so much kueleweka na society. But then came something even bigger. Tunaweza sema tu ni mambo za God, because it's not something that I planned for, or that I sat down na nikakuwa mjanja nikachora mistari zikaingiana na I was just trying stuff ika grow ama ika come up to something, and tunashukuru. Yeah, so Wakaniaru University, I would say it was created by my audience or my fans, because me, I was just creating content. Nikaanza kutumia jina Wakaniaru. I didn't know it's a name, ilikuja tu kwa akili, okay. So juzi actually ndo nimeenda home huko Ushago, nikaambiwa kuna mtu huko alikuwa anaitwa Hivo Kitambo. That I didn't know about. So it was just a divine idea. Ilikuja tu mimi nikasema Wakaniaru. Then because I'm actually teaching people or talking about things that people face on a day to day, wakaanza kuniita lecturer. Kidogo, wakaanza kusema tuko university. So mimi nikaikubali tu. It's my ni fans wangu na audience yangu ilinipatia Wakaniaru University na the lecturer title. Nikakubali, nikasonga, and here we are, man. Personally, I thought maybe hii jina Wakaniaru ikona, because it was, maybe nikiulizo Wakaniaru, it's giving something, something dry. Okay. Like imekauka or something. Mimi nikiitumia, how I used to use it, ni nikitetesha wanawake wenye wanakubali kubebwa upuzi na sisi wanaume. So nikiwaambia nikiwauliza kwa nini unakubali kubebewa akili, kutumika vibaya, kukaa kwa toxic marriage, toxic relationship, nilikuwa na
na washikanisha wote na waambia nyinyi ni wakaniaru. So wakaniaru ni mtu, unaweza sema ni dryness cause hapa kidogo kafright. Imekuwa dry, that is why you're not thinking one natumika and I'm not in the right place. Yeah, so it became a thing and squeezy hata waniti mazads by Steve. So wananiita wakaniaru. But you still have the Instagram Massage by Steve, I've seen it. Yes, yes. You see, now I have two brands under one person that I really have to balance. And I thank God because I believe hizo fights ama hiyo rebellion ilipata na Massage by Steve ili ni push kukua creative, you know. I didn't think I was born a creative. Now I am a creative. Naweza jiita content creator proudly because with the massage thingy, ilitrend kwa bahati tu ya Mungu, kwa mambo tu za Mungu. It was not intentional that it trend ama I was not creating content. I was advertising my business. Now you get the difference. Sahi nafanya with the intention of creating content. Like now I can say I'm a content creator. So I wouldn't really complain. I thank God because now niko na two brands, Massage by Steve, Wakaniaru University, zote zinanisaidia vi differently. Wakaniaru University brands zinani approach na pataunga kwa hiyo njia ya brands. Then Massage by Steve watu wanakuja na wa massage. So sahi nimepata source mbili za za income zenye sikuwa nazo. So nashukuru tu. Yeah. Now, let's talk about the business. Let's talk about Massage by Steve. I think ulianza ukua Massage by Steve, Gifted Hands, yeah? Yeah, nilikuwa, I still am. Uh-huh. Massage by Steve, uh-huh. Then the name of the spa is Gifted Hands Spa. You get? So that's why ilikuwa Massage by Steve, Gifted Hands. I sure have Gifted Hands. Yeah, hiyo nayo, proudly. Ntasema tu nikona. Because I feel like massage si kila mtu anaweza idu. There is the touch itself. Ile si kila mtu akona. You can have the skill, but the touch si kila mtu atakuwekelea mkono usikie feet. Yeah, so started off as that. Massage by Steve. So kazi yangu yenye nafanya ile main ni massage. Massage therapy. Wakaniaru ni kiki tu za kando kando. Yes, zinaleta unga, so tunaweza sema ni side hustle. But my main hustle to date ni massage. Yeah. The other time, the first time we did an interview with you, massage ulikuwa unafanyia home. Yeah, yeah. Right now you have your own space. Yeah, I have. Means hela zinaingia, kazi inafanyika. Kujituma ni constant, okay? Uh-huh. And ukijituma, Mungu pia anakuangalia naona. Au boys pia ameteseka sana. Wacha nitesa wengine nibariki huyu kwanza, you understand? So I was able to now set up a different space that's not the same place I live in. Something I'm really grateful for. Because hiyo time nilikuwa nafanyia massage kwa hao. By the way, huku kama huku ingianga kwa nyumba ilikuwa it was a one bedroom. So nilikuwa nimepartition the sitting room side moja ni ya massage, you see, like mahali tuko sahi. Nilikuwa na kakiti on one end, then massage bed on the other end, then bedroom ndo client ataenda achenjie, bafu ni ile ile tu yangu. So it was kidogo hectic, but you have to start somewhere and you use what you have. And I remember there was someone who was telling me it was probably a challenge telling someone to come somewhere you live. Exactly. Inakuwa kidogo ananza. Yeah. Tricky. But kama singeanza hapo shiko, singekuwa hapa, you get. So nilikuwa napata hizo vita za uboi ametrend na hata ana massage studio, anafanyia kwa nyumba, hiyo nyumba yake sura mbaya. Sawa, but kama sitaanza hapo sina uwezo. Yo, at that time sikuwa na uwezo wa kulipa rent mbili, man. Nilikuwa nimetrend vibaya sana, but I didn't have the money, you get. And I know you being in this space, you understand there is the name, there is fame and popularity that don't go hand in hand mara mingi na mfuko. So then mliko mmeni pia jina vibaya sana, jina ilikuwa inatoshana hivi mfuko. Inasumbua. Yeah, but then ungeniuliza mimi singekuambia niko chini because I'm this person who
never wants to how do I put it? Kuna kujikubali na kuna kujikubali na kukaa hapo. You know? Na kuna kujikumbusha that by the way sina na niko pabaya. Hiyo itakumaliza. So hauna lakini kama mtu akona. So even then if you can remember mi bado nilikuwa na boyeka vibaya sana. As in mi ungenisho sitakuwa mtu kwa hii life, you get. And hata mtu hiyo time angeniuliza kwa nini unafanyanga massage kwa nyumba. Mi nilikwambia juu hivyo mimi ndo na feel iko fit. Singemwambia ni juu sina do ya ku set up spa. But now here we are. I have a massage studio. It's not so big, but I'm grateful vibaya sana. Also, this is not just it. Hapa, you see, I started off as a private masseuse. Si ndio? Like, client anakuja, it's just me and them in the space. Na, mambo inakuwa fiti. So, because Mungu ni Mungu, I was able to expand kidogo. So now I have this space. Yenye, sasa ni my massage studio, private massage studio. Same setup I'd started with. Then I have another space where now everyone else is accommodated. Men, women, salon, spa, barbershop. Hizo vitu zote sasa ziko somewhere else. Yeah, tutaiongelelea tu as we move on. So apart from this, Mali na function already. Hey, it's functioning. It's been there. It's been beautiful. Can't you mention it? Sababu watu wanaweza sema ni kujigamba. Bees. Ni bees anyway. Yeah, so si yangu pase ni shares, but ukitaka kunyolewa sahi, ukitaka salon, ukitaka kutengenezwa makucha, massage, anything under the beauty industry. Ingia Imara Mall, iko Mombasa Road, on the second floor. Espresso Salon, Spa and Barbershop. Na pia we have a branch in Ongata Rongai, Kunjam Business Center, opposite Naivas. This means you even giving employment to the exactly na huo ndo mtu watu walikuwa anapiga imagine tena unaambia unafanya vitu vibaya wa. Sasa vitu mbaya mwenye alikuwa ananiambia afanya vitu mbaya kwa wapi sasa kuja nimpe kazi aache mchezo akaniaru. Yeah, but get this, espresso is not mine. I just have small to shares pale ndani na it's something for me. I didn't have that, now I do. Yeah, so tunashukuru tu Mungu man. Yeah, there's something you mentioned. I was like, because there's an interview you did and you said that you stopped doing massage to men. Yeah. Hiyo nayo niliacha hata before ni trend. Nikianza, as in uko 2018, nilianza massage 2018 shiko. Nimepigana. Nikianza 2018, I was massaging men. As in mimi nilikuwa nimeingia kwa industry. Na naivety yote, I was very naive. Then I realized, where? Hizi majamaa si massage tu zinadai. Eh, kuna mambo zingine, so mimi nikaishia. You see, men, if you go to these Kilimani, Westlands, Lavington, Kileleshwa, spas, most of them, ni spa cum brothers. So, kuna vitu zingine zinaendelea pale ndani zenye si massage. Si kama my professional services, ama the professional services we do kwa Mombasa Road, Espresso na Ongata Rongai, as we are professionals. Na watu walikuwa wananipiga ni hao watu wako na spark and brother. Cause hawaelewi vile mimi sipeani extra services like they do na niko fully booked. Hiyo ni kitu wako wana get. Reminds me, there was a debate online of the posters that they make zinaekwa kwa barabara exactly. Because mbona mnaeka dema kona nini? Content. Eh, kona content una get. Kwa sababu si massage mnadu. Mimi nilikuwa na post nini shiko, if you can remember. What do I post to that? Sage. Massage inaweza kuwa mtu wako ndio wako uchi, of which massage zinafanya ngwa mtu akiwa uchi, but mimi mimi na advertise massage. Mbona nyinyi mna advertise nyash na ni massage ni pala? Una get? So hao ndo wasi walikuwa wananipiga sana back then, but I didn't know, but now I know. Ni hizo spas cum brothels, cause hao kuwa na get u boys hauzi mwili yake but ako fully booked. How? So wacha tuambie watu huwa anafanya hizo vitu zenye si ufanya ndo wamuogope. Sasa kitu walisahau ni moja. Wakasahau nini? Wanani market. Because if you tell people, unaweza pata this and this service, mahali fulani, wata flood. Sindio? Hata wakikuja wapate ufanyi washafika. So at least ya hiyo siku ume.
You understand? Yeah, so, and I'll tell you this, Shiko. Haters, ni watu wa maana. Wanafanyanga unafunguka akili, na pia wanakuanga blessings in disguise. Hautajua then, but later. Sahi niko na accounts ngapi, Shiko? Niko na Instagram page 3. Back then nilikuwa na mbili zikafungwa, si ndio? Juu ya haters, sahi niko na 3. Niko na Wakaniaru University, niko na Massage by Steve private Instagram, na niko na Massage by Steve public Instagram. Sijui kama una get. Hizo ni vitu singekuwa nazo kama si hiyo vita nilipata back then. Sahi niko na TikTok accounts ngapi, Shiko? Niko na TikTok accounts 3. Na zote zina do fit. Why? Sababu tena actually niko na TikTok accounts 5. Mbili ni za Wakaniaru emotion ya university. Then niko na Instagram na accounts 3 za massage, na zote zina run. You understand? Bila watu kujua ni za Steve, na at the end of the day zinamletea hapa. So kama singepigwa, singepata hiyo ujanja. Singefunguka akili. Bado ningekuanga pale kwa kale kanyumba kangu. You understand? Hey, hata singekuwa nilia, unajua nilihama home. Yeah, si mali mli. The videos on Wakane. Bado niko kale kanyumba kangu kale. Lakini juu unapewa pressure na ma haters man, hadi unajituma, unaomba tu Mungu, unamuuliza hey, rada, si tesa wengine, umenitesa ya kutosha. You get? So and kuna Mungu mbinguni. I'm not bragging, but I've made steps zenye kama singepigwa hiyo msukumo singekuwa hapa. Shikosa hii, kuna watu niambia niwape kazi ama niwa guide mambo ya content creation, wao ndo walikuwa wananipiga hiyo time. You understand? Mambo za Mungu, God turns around tables. You understand? Mimi sinanga madharao. I'll still guide you. Nikijuaga vizuri wewe ndo ulinipiga vita ukasema mimi ni shoga. By the way, unajua watu uniambia mimi ni shoga. I am getting there. Tutafika hapo because I wanted to answer them now. Anyway, tutafika hapo. So, because of these people who wanted to see my downfall, Mungu akaniinua. So, yeah, tunashukuru. Yeah. Talking about maybe now your main hustle, which is massage. I know kuna watu watakuwa like with mali tumefika in life, watu wanatafuta do. But how comes you will get request from a man, maybe anataka kufanywa massage, and they're like, have you thought of probably, I don't know whether I'm putting it right, haya, have you maybe thought of maybe having a lady now who will do maybe massage for me? Sasa. And are you Shiko, nikuulize. Nani amekufungulia mlango? Dem. Alafu? So, Willian. Oh, now I get it. Yeah. So, Gifted Hands Spa does massage for everyone. But wewe specifically, yeah. Women. Mm. Even espresso. Massages inafanywa pale to men, women. Pale kuna ladies, kuna gentlemen. Hapa, Nico, and there's a lady. You get? So that her, she can serve Somali women. Wenye hawataki kuguzwa na Steve. Of course kuna wale wenye dini nini, we Steve ni kashike nisikie fiti. And I really appreciate because open mindedness, you know. Then how she can take care of men, because mimi mwanaume kabisa hiyo nilikata. Reason because they see me with studs wanafikiria aka ni kitu aka kwa kanisa yetu, so tukienda huko tukaitisha extras kana tufanyia zi. Mi si mshoga, mi go straight. We get there, yeah, now. Tutafika. Wacha kwanza nieleze. That is why I have a lady, yeah. A lady masseuse, who can take care of men and women who are not comfortable being. Yes. And that is why I also have other facilities where also men and other people, because siyazi sustain tu kila mtu. Wanaweza enda pale, na wafanya nini? Watengenezo wasikia fiti. Haa, tuingie kwa mshoga. Uh-huh. You know people, Kenyans, wanakuanga backwards, mbaya. So people assume because I do wear earrings, and I'm neat, and I'm cute, hella cute. Mali, safi, nini? So they assume,
au boys vile ameiva na anapiga earrings ni shoga. And I always tell people, the only way you can confirm that a man is gay is him sleeping with. So wewe mwenye unasema mimi ni shoga, how was it? You lazima umepitia. So that makes two of us. Mi wambia hivyo because you see people they tried kunipiga na uchali ukulawa mabibi za watu, haikuwak uchali kwa hiyo spa yake huwa ana record watu wakiwa uchi, haikuwak juu watu walikuja wakaelewa ana recording models na vixens ndo advertise si client, una get. Haya watu wakajaribu kunipigana nini ngine, wakaanza kusema tunajua clients wake tutawaanika. Sawa mkiwaanika alafu fikiria sana. So now they started saying mimi ni mshoga, you understand, and I don't care man, people will always talk, especially if you're doing something with your life, you understand. Misho taking steps bana na tutaendelea sababu God anatupenda shiko, si hata unajua. So that was up. So mishoga, me I don't have a problem with them, you know, kila mtu ako na preferences zake, unataka kugeuka ufunguliwe yoni yako, you know. Me personally napenda kapuspus, napenda tunakimbiza syllabus. Okay, hizo hiyo ni language ya shule yetu, ni wakani ya university, poleni sana watu wa SPM. Yeah, so personally napenda, I love women. That is why I love working with women. And I don't really like men, although I am a man, because I see things they do to women and I don't really like it. And I also don't like the fact that sisi wanaume hatukuangi real. Unaona vile umefeel? Si unaifeel? Eh, juu unajua kitu. Naongea hivyo sababu yani kuna mtu atasikia Steve akiongea even they are like uyo ni Steve anaongea hivyo. Because a lot out there you have publicly said wewe siwe ile kikundi. Yeah, man. Wewe uko. Mimi napenda wanawake. Na kama niangalie kamera, songa huko. Wewe. Mimi napenda wanawake. I know I'm hella, najua mimi ni mali safi. Nini. Now, let me start this conversation from here. We've seen a lot of aki hadi mali nimetoka. Mimi acha tu niseme. Kuna mse ameniambia since I told them you're having an interview with you. Are you single? Mimi? Depends. Depends who's asking. What? Nikumoto? Nikumoto manzi. So, kama ni but when you say that, basi sasa unajiweka kwa kile kikundi cha umetoka kusema you don't like how men are not real. Yeah. I'm the realest man you'll ever meet, man. Let me tell you, I don't date. I don't believe in love. Sawa? Hautanikosa na mwanamke kwa maisha yangu, but I don't believe in love. What happened, Steve? Heartbreak. When? Wewe msichana, wewe. This is heartbreak. Self-awareness. When I realized that I cannot be a genuine man. By genuine I mean nitakuwa kwa relationship bado nita cheat, nitakuwa kwa relationship nataka kukupangia maisha yako, nitakuwa kwa relationship nitakuwa toxic nonchalant naitwa yo. So I realized this is not what I want for myself and it's not what I would want for anyone. So mambo ya kudate, tunapatana, tunaelewana, we have some arrangements. Naogopa useme ni. Mi wongea anything. But yeah. So, ikakuwa hivyo. So, mimi, I don't date. And even when I do, I don't date to settle down or to marry. It's for fun, man. Ni ya hiyo story utaki ni ongelele. Okay. Now, do you make it clear to this lady when you I wouldn't be talking like this if they didn't know. Mahali yako anajua sipangi kumuoa. Hatuoani, tuna nini, alafu nini. Tuna pass through time. Ile time ya ataamka feel, mimi nimechoka na huyo boy. Ataniambia tu we ishia bana, mimi umenibo. Ama wataniambia. Not to be what?
kizungu inapotea. You know this word you use. Sasa sitaki kutumia. Oh, Milayas. Naweza tumia jina Milayas. Milayas, by the way, let me explain jina Milayas. Wewe. Milayas na malaya ni vitu mbili tofauti. How? Malaya ni mtu anauza kasusu. Sawa. Milayas ni mtu anatafuta pesa kwa kutumia content yenye Mungu amembariki nayo. So, haya, one is online? No, zi. Uh-huh. Milayas, kama ni content? Milayas ni kama mimi. See the way I live my life fully, without care or concern. Yo nilikuwa nacheza. Sasa na kuexplain ya who is a Milayas. Milayas ni mtu ana live life yake fully, without care or concern of what people will say. Kitu unafanya wewe inakubamba, your conscience is clear, it makes you happy, you're content, you're satisfied. Piga shughuli, man, it doesn't matter. That's why unaweza pata, kuna Milayas, kuna malaya mwenye ni Milayas, but hakuna Milayas mwenye ni malaya. Because malaya ni mtu anauza kasusu. Degree nayo ni ngumu. But Milayas ni mtu ana live life yake fully. Like 99% of Nairobi habitants ni Milayas. At any point have you, maybe has this affected maybe your relationship even with your friends who think Steve inaitwaje ethically? Ethically, ethics. Ethics alienda gapi? Uliza. Alienda gapi? Acha nikwambie shiko. If you can't love me for who you are or for who I am, where is here? Yeah. There is always someone. Kama uwezi ni, kama unipendi mimi vile mimi niko na hiyo upuzi yangu yenye mimi ufanya, where is here? Me I don't care about shit. Where kwenda bana? Ati, wacha nikupe example. Kuna chai leo kwanza ni moto. Uh-huh. Ati mtu sasa anataka tukuchukie mtu, juu yo mtu uvuta bangi na ye ni lele. Aje. Sini yeye, siye inambamba. Wacha kushtuka, unashtuka. Ni life yake. SPM bazi nasikiza ngona wavijana. Siu wazazi. Unamuata uingililia hii vita. You know, ni chai hiko, it's in public domain. Yeah. So mtu anataka sasa tuchukie mtu, uwa mtu kwanza ni mali safi, ni taipe yangu mbaya. Okay, pole. But mgani kwanza? Uu mtu mwenye watu wanataka tuchukia tijua na vuta bangi na ye ni lele. Uo ni mali safi kuruka. Mi nikipata chance na napenda wa mama. Poleni. Okay. You get. So, me don't have a problem. Atijuu mtu ni yendo anachunga kondoo. Na anapiganga shots zake before achunge kondoo. Si bora kondoo ziko fiti, ziko happy. As long as you're happy. Yeah, ko happy. Ashai kambele ya kondoo, kondoo zikaboeka. Kondoo zi ucheka kutoka asubia di jioni. Hadi azitaki kutoka hapo mali zinakulia kondoo. You get? So, shida ni. So, okay. kama we umpendi, sasa that's your problem. Kama mtu akupendi shiko, man, that's on them. Yeah, ishiye, man. We are here not for a long time, for a good time. Uh-huh. You get? Uh-huh. So, me ni Milayas. We ni Milayas. U ni Milayas. SPM Bars ni Milayas. Because Milayas is someone who lives their life fully, without care or concern of what people think or what people say. Uh-huh. Yeah. Now, let me ask you this. You said that massage is your main biz right now. Yeah. You know, it's a little hard kupata msee ambaye ana work on, like we'll say you've really put it out there and people can now, or rather a parent can now believe that this job pays. But now kidogo my question was maybe in a month hivi ama tupate tu like cheapest massage kutoka kwako. How much hivi? Hela ngapi? Acha nikuonyeshe. Yeah. Ndo watu waseme, oh, story za jaba, oh. Oh, story za, oh. Yeah. Acha ikitu ifungue. Sikuizi hata situmi rate card. Sikuizi natumia catalog. Kuna tofauti. Najua ujui. Unajua? Catalog najua ni ile ya WhatsApp. Iso ya WhatsApp business. Aya, ini simu gani nimeshika? Infinix. Oh, sorry. Ni sawa. Ni sawa tu. Anyway.
Nataka wewe mwenyewe uangalie the least and the highest. Then unaweza share tu wasome the whole thing. Hii ni Swedish massage. 4,000. 4K. Pesa kidogo, si ndio? Haya, alafu kuna the highest. The highest wasome tu jina ya massage, usiwasome bei. Umesema tu si bei na kamshara ya mtu. Achana bei, wasome tu jina ya hiyo massage. 50 shades of Steve. 50 shades of Steve. Okay. Then kuna hii inaitwa body tu. Wachana hiyo shiko, kuja kwa aromatherapy. Pesa kidogo sana. And this not the cheapest. Your aromatherapy is 4,500. So the cheapest ni 4,000. Yeah. This means Steve, you're making money. Sina pesa. Huh? Pesa. Sina do. Looking at the your Insta stories, I've seen you post your schedule. At times you're fully booked. Proper. Not actually at times, most of the times. Yeah. Doesn't necessarily mean though that niko fully booked nikifanya massage. Naweza kuwa nafanya content. Naweza kuwa navuta bangi huko nimelala. Ah, we. Lecture, can you behave? What I'm trying to say is sina pesa because as I told you, watu wako na pesa wanatembea huku nje na Range Rover 2024. Sindio? Wanatembea huku nje na Defender 2024. So mine is to kuji sustain tu na kula nini nini. Juu acha nikwambie shiko. If I had money, kunge if I get money there will be signs. Dresser. Kitu hizi kudanganya juu niko na silver, oh, mabati, oh, we lecturer acha kuvaa mabati. Kitu hizi kudanganya juu niko na hizi mavitu, I have money. The people who have real money. Kuna time nilienda interview ya TV. When was this? 2023. Last year bado. Uh-huh. Yota imilikuwa a trend. Uh-huh. Akaniuliza. what's your net worth? Nika wambia 11 million. Ushayona 11 million na macho. Mizai. So pali ulidangani. Amini liwachocha. Sazingine nilaka unajiekia boembwe. So what's your net worth? Net worth. Uh-huh. Mizina net worth my guy. Sina person. You see, uh-huh. I'm stressing over little things. Uh-huh. Kama ku buy Yamade land, ni mjenge. That's actually my biggest goal, and that's the biggest thing in Nsumbu Akili sahi. Bile naeza buy my mom a piece of land, ni mjenge hao. Okay? Ata si mimi. Mimi hata nikishi huku kabed sita niko sawa. But my mom, mi nataka niona yako fiti. So if I had the money shiko, ningekuwa na stress. Ningeamka tu siku moja. Eh, hey, man, ningeamka tu siku moja. Wewe juu umesikuwa hapa. Si umesikia nataka kujenga chumba cha ngombe. Zizi la ngombe. Hmm? Na naambia naje huko ushago. Ongea na fundi. Usikie budget. Ndio nitafute pe. You get. If I had the money, ningetuma pesa. Nianzeni. Mahali itakwama mniambie. Una get difference ya mtu wako na pesa na mtu anatafuta. So me man, sina pesa. So tafadhali mnipe kazi juu sina pesa. Because as much as rates zangu ziko hivi. Ziko hivi because I know the worth of what I'm delivering and what I'm selling. Mimi si kufanyi tu ile massage ya Mimi nakufanyia massage. By the time unatoka kwa hiyo kitanda man, you feel good. Ni Swedish massage yenye ungefanyiwa anyone anywhere else, but ya Steve man ni ngori. It's gifted hands. It's gifted hands man. Usione hii mkono hivi udhani ni ya kushika content. Ajabu mimi bamba juu unaita yanch content. Yeah, so tujitume, ipo siku, na ukumbuke, na usiwa isahau. If I have money, if I get money, there will be signs. Ay, mtajua. So sahi, kitu isi wadanganye, mi napanda tu boda kawe bosi. So usikuwa na pressure. Nikipata pesa hivi, 200 napanda Uber. Kutisha tu raia ya mta. Alafu, mecha nikupe ujanja. Tuseme unatoka hapa, unaenda Kitengela. Shukia karibu na Kitengela. Chukua Uber mahali haipiti so mbili. So where land na Uber. Watu wanaona msee ametoka tao na Uber na ni 1500 wapi? Umekuja na basi hadi Chwani Super Metro hadi hapo then unauza tu baridi pia unajua. Kushakuwa content creator influencer, people expect you that
Yeah, but okay. Ya mwisho. Oh, karibu na mwisho. You are a content creator. Yeah? Where is celebrity? Celebrity ni akina Butita, na akina Njugush, na akina Abel Mutua, yeah, na akina Terence. Sisi ni content creator. Wewe wacha mambo mingi wewe. You understand? Hao ni sele, akina Mili, you know, hao watu, watu wewe unajua ni akina nani, akina Bahati, man, you get. Wewe ni wewe na mimi sisi ni content creator. So kitu isikudanganye ati umefika level fulani ya ganji. Ati uwezi panda Uber baridi. Wewe panda boda. Mika na, kama sina ganji ya Uber, boda, saa zingine utanipata kwa Mathri. Yeah. Pia nasikia yako kajasho kama watu wananionaje, lakini sijafika, so I can't really force. That way uta avoid stress mingi za pressure na ku live life yenye si yako. Waishi tu life yako vile iko. Na mambo ikuwe sawa. Right. Nawaomba. Naweza naweza waomba. Of course. Tafadhali. Na Shiko fanya aje. Tafadhali. Uniweke tu YouTube yangu hapo. Uambie subscribe tafadhali. Because you see, I have not been able to monetize my content for a long time. And I don't complain, donanza. Brands imenitafuta, nimework na brands, I'm grateful. But imagine ningekuwa na YouTube inanilipa. Hela. Mi hela hata kama si mingi, because I've been seeing YouTube za wasee insights. Napata kuna mse huyu ana 70k per month. Watu tu najua yani, 70k per month, 100k per month. Nyi najua nini mabilionea, poleni SPM. But kuna watu huku nje wanalipa rent tu, hata si mambo mingi, rent yao tu, hata they don't have any other extra whatevers, but YouTube inalipa. So unaona tu mkini support, mimi nitajengea madhe within the next 1 year. Kwa grateful. I mean tabamba. Wape jina ya channel. Ni mingi, watu. Now, my challenge inakuwaga. Scammers ni wengi kunishinda. Azi, mi siwezi kuwa mwingi. But, when you open YouTube, you search for Wakaniari University, utapata like 20. So you have to start. Trying to ride on your name. Manze, na unapata hata wako na followers karibu wangu. So, we unihakikishie, umenitagia. So, let me just open it. Wendo utawasomea kulingana na vile unaona. Ukiwasomea, haita wa confuse. Alafu wewe ndio nilikuwa na upload ndio hii. Okay, so it's Wakaniaru University. Pale ukiangalia so far maybe utapata sahi 11. Another one is coming up in a few. Ninio? Video. Naenda kuwekelea. So yeah. Sasa iko 6.11. K subscribers. Hata mnifikishie tu 10k manzee watu wa SP members. Alafu kuna ukisearch unasearch Wakaniaru University massage by Steve. Kuna the post. Pictures pale hivyo. It's you in a orange. The profile picture ni me in an orange shirt. Yeah. Okay, content yangu manze utajua tu ni yangu man. Yeah. Alafu. Inakaa tu legit. Jufix utapata ni blurry. Alikosangi tu kuona red flags. Lakini sasa unajua ngori yetu ni Kenyans wengi hawana hiyo knowledge. Yeah. So wao wakienda tu waone Wakaniaru. The first one utapata nayo. Alafu I don't understand why. Unaona hizi most apps, YouTube, TikTok, hizi platform mingi. Ukisearch, high chances zinakuanga, wataleta the fake ones kwanza. Why does it work like that? Sijai get. Juu, unaona sayo ukisearch TikTok nayo waliacha. But ukisearch YouTube, Wakaniaru University, wanakuletea kwanza za watu wengine, si ati wako na subscribers wengi kunishinda. I don't understand, man. So guys, make sure you get the legit one, 6.1k. Kanini? Link. Link na inaitwaje ile overlay ya hiyo screenshot. Oh. Kuwa mjanja shiko. I get it. Fika 10k man, nitanunua chai. Tutaenda Gemini tupige mambo yetu. We, Wakaniaru University, uko na swali lingine shiko? Mimi nimemaliza. Thank you so much for your time. Good job, you're happy to see you. Ako ka growth man. Yeah. Ako ka growth man. Sahi naeza kuja hapa niangalie kazi. Naeza enda Mombasa Road niangalie kazi. Naeza enda Rongai niangalie kazi. As much as si yangu, yo share 1%, 2%, 0.2. Manze ni something man. You got? Yeah. Niombe kazi sasa. Omba. I do adverts, so... wachana massage by Steve. Yo ni ya uchi. Yo, yeah. But the brand Wakaniaru University is an influencer brand. So in case you have your company, ungetaka kuadvertisia Milayas. Milayas ni watu wanaishi maisha yao. You know, people confuse that with the other one. So inakuwa pia ni kama wanataka kupiga hii brand. Kwani amnitaki?
think about your life. So if you'd want to advertise your brand with me, man, niko hapa, feel free, reach me out. Number? Number nikiwapa itakuwa ngori. 0716 45 69 64. If you want to book a massage with me, if you want to advertise with me, if you want to place your adverts on my platforms, man. Man, niko na influence. You're sleeping. Nikisema sleeping on me itakuwa ngori. That sound vibaya. Wow. I said some of they are sleeping on their bees. Yeah, you're sleeping on the on my influence. Eh, hey, bado ni mbaya. Wait, is here outside. Veshaja funda. Outnager. Thank you so much, guys, for watching this video. What a conversation right there. And thank you so much, guys, for watching. Until next time, I've been your host, Shiko Gitao. Lakini, kwenye mitandao pia ujatuambia, make it clear, Instagram, TikTok. Shida hata ukisearch utapata zingine. But be keen on details. Yeah. Utajua the legit ones. Uh-huh. TikTok, I have Massage by Steve Kenya. I have Wakaniari University. And I have others. Izo zingine sita mention. Uh-huh. And something about my accounts. All of them zime link together. Uh-huh. Like ukienda kwa TikTok zangu, zikona link yangu ya Instagram na ya Facebook ama ya YouTube. Uh-huh. Ukienda Instagram, Instagram yangu iko na tick. At least yo kunaanga kubabishana. Iko verified. Uh-huh. Ni Stephen Collins Kariuki ama Wakaniari University. It has a blue tick. Pia iko na link za hizi zingine. Uh-huh. Link ya YouTube, link. So zote zina kuguide. Ukipata na ukikosa hiyo namba yangu pia kwa any of my plan, unakuwa kidogo. Uh-huh. Then YouTube ni hiyo, nishawaambia. Uh-huh. Then Facebook ni Massage by Steve official. It's a page. Uh-huh. Iko na around 90k. At the time we did this interview. Na by the way, wacha nikuambia before tumalize. Yeah. I really thank God. Mimi nimefungua Instagram na Facebook less than 2 months ago. Instagram iko 70.3 at the time of this interview. YouTube iko 90k. YouTube iko less than a month, iko 6.11k subscribers. Huo ni shetani, hataki ni sifu Mungu, shetani ushindwe. So I thank God because as much as kuna watu hawaniamini yangi. Manze Mungu ananiaminia, man. Mungu ananiona ngaiwa anasema wewe. The numbers. Wewe. Asante. On SPM Buzz KE, kila mahali, and meet you can find me at i_amshikogita. Until next time, have yourself a good time. SPM Buzz.